Ugandan lifestyle. Nze waswe manu. Mwe wale nyo. Okubanga mtu kubele yansu bila mle ulunji. Ama hadibuza kubantu. Bala msiza konya tukubele ya manjaga ngeze. Mahadi hile po mtevi. Maka nzo kulabu kulunji. Salina Sif. Mwe wale kubanga mtu kubele da. Nze Salina Sif. Ok. Mwato ninaso nyakuleche chise. In the same context. Bebe kula hati nyo maulido mwezi weekend na yo still. Bebe kula hene nsonga zilinga satu, zeno tusinze. Ya sembi ya sinzo kune unyisamu na okumusa misenyo. Nchisonga chari wenda bebe kuli yaga bebe kuwe ni alimu nyuwa njaga. Taswa kutu kule mbila. Nesu shimu. Ndeni wa mbuza urachi walagano msadi. Tena chia njiza music watali chisu chichi watali chie tondela. Sili mkula chie. Ndeni makati yao kinajana tugama. Taso na kutula waka. Kutunulida procedures bwebwe nzakula ngane bazi mukola chi bazi mukana kuba bwebwe ni wamola kwatiko bano bawe kitobinga bona babaga bwachita babaga musuke mudi waka baba komiyewo ade bagenze okulaba ngalo tajasira langu nazi ngenda mas kadi soka cha yona bebe cool mission ye chech soka mission ye bebe cool number 1 abade mwazo president mu 7 chiko cha yona okay. Egadi soba ina kuba bisije yavuganya oba bidandi salita atawe. Egadi mo iba president mu 7. Okay. So ya manyi afunam azwa ya kumsajja toza ati yakuze. Niko yinga gamba yakola ki? Yasana. Yasana. So for factor number 1. Ala banga lwani ya his interest kuba president. Musanga wa debo bichari we nabaze. Tumibigira mu streamlining. Tali funam. Ngati afuna katoka kumsajja sya kamera pay mu East Africa. Yeah, watch it. Dama tu mwaluka kwa ita jina. Ni kwa ta video mikamu Uganda. Simanizi ya kwa ta. Ana studio yovu labi ya kaka miujia mjibamu zimbila. Ezo sifu iti zingo mundu ndi 2 years. Watch it again. Simupe kwa ze person nalani ya yetu isi zingo mundu. Zingalika zingena masu. Ndos metuzaje wa mzizi tangu zipu na wa mtu mula. Number 2, showbiz. Kusigala mauli. Yes. Bubu tena kumulika mauli. Chicho wanga yafu ya yagira gana kunganya abantu. Kumulika ndaga watu mbakula shi. Mbalina. Fata number 1, interest zengo mtu, number 2 showbiz. That's why bebe kulu ono mzimu, ngeze mfollow winga. Baba ntubai ina, bala uzandia ina chafiwa ugina kupeje ino mfuma. Ovo chitegi ina. Ovo la teja chitegi ya ndipose jengu wa kuwazini ujidaba. Kasa wangu mii. Chitezo jako indani indala. Na yodi some. Never to watch money. Mwanyi kwa tatika yu posti, gaweta kwa watakana, nukia na umwe mula, nukula vishi, jamanyi kajia mungwa. Umwongi na ina jiteka yu posti indala. Kuza machi tekende, hey, sajia bubwa ini, wafuro winga, chenge za ni wamanyi. Tenichu wamanyi kala hivu kuko belida. Chitufecho. Yanzi, wada mpio njia Premier League. Asa na wemesa mwe, timu isinga wala hivu fani zinga, tewagale wangule. Mumu Uganda mu. Paraibus? Yes, sanga wa chelisi wa mani, Liverpool, nama wale bagala sene kubigwe. Yishuwa nyama yuwa wala hivu wezi wa kulemirako. China wa nupu chiwa wa bebe kuru. Mbuliwoke na kupeji. Chuo wanga chiwa wakala chituki ya mbuliwoke. Mbuliwoke wa nja kupeji yuwa katabako. Okay. Mtuwe basa mbuliwoke wa zari. Chiteke na waya kubiti nga kusinga amani. You cannot live without me. Okay. Wadu ina guwa ito uli nangu wakulachi. Nita gabi ente kayo. Abebe kuru wa sikuwa linga. Yeah. Nibu, wanupu wa nda chiteke ya nti. Uwa mvuma. Yamanyi ya ningu wana kibu mbako kusomero. Aduke sea na amanyi ila. Bebe kuru sura nashi ya tugambi nti ya statement sibili nti omuntu yali abadde ko musiru nga azaliwa tanza kuwa nafuka mugezi kisobo kecho Justina kukumanya naye tesisubira wana yagenda kigawe kama msajjo atuwagaza akidala naye ekifu kiri nti omuntu nga alina amagezi gasolo kendera singa abataga kozeseza obanga akozeseza kato musiru asobo ugezi wala no musiru naye tetiri muntu musiru njeru ya tugambi. Na ye omuntu go hizo kuloza nti wa chita minda watia. Nchi atali mugezi nyo. Ata solo kuongira kwa hicho chakola chi. Chalina. Ye yongira kwa. Ahizo uta belida mugezi dara. Nena yongira kwa hicho chakola chi. Chalina. Cheza nti omuntu. Tali stagnant nchi alia utatamula. Taroza. Tanda mawega. Omuntu wa ali wana so kude mabega. Atahida ali wana so kuda wa maso. So tuweza chitu wala atindo. Ngayi wachi ogedi siloza nitu waliwa mtuwa msiru. Hei yenga wachi roza siwe chikolachi siwe chidi. Bine mitubize mu lwakubanti waliwe chintu wa mchiba taula na hike njini simanyo wa achaula. Echokubanti bubwe ni katachari ku musical level.
Bobo ni tachari ku ku nupu level. Bobo ni kati musaji ali ku national level. Wanategele kwa national. Nti omusaji kati na state yim protectinga. Abade wadi wa muzikiti. Omukuba abade yangu la bagi nyangani mimi na mimi mpya masalamu stuke for the recognition of say comes out. Baby mo na abade ba yimusebo biya sigadani. Yes, presidential candidate. So kati nti Bobi Wine eyolevo jakolaji yatuseko. Kati mugandange bebe kuri ye chali ko nti ono ali ku personal terms nani. Ne Bobi Wine bibade mu music nga baye soja echo amumanyi nyo. Ebe sawe no zukere cha no era MP. Obo suseko. Bino bitusaga saka ntusange mu college ndo. Yate tuwe na mu public. Nsidika. Bobi Wine kolaji. Okuogera kwa good public figure nze yutudde eno ne twejireka nayo tudali mu public ateka timbanyi nakuvuna mira kwango wonso kozeje nsukurumye ko nyizo utakuvuna menenge mnyino ku kitu kwanga no muzaga musako gamugenze muzatu kakati yagamba yagala nyabaganga tabali nako barani yes ajana bita tano gwe nale beka kuzita za bizitwale ebi no anti waliwe chinto chimwe istawali abantu nto ino kukiriza choli emba ubera mpinga tubade tubira no kuseti fenna wesikiriza nti osuseko. Sika zangenda kuwa nana. So nga tenji nao kiza temi makati wali ansinga ko. Nina either kwego mba chali, wabatu kula gane mbele etia, nesiboka. Ne, bebe kulo nuzunduza inabi njini hivyo kuloza ko. By the weekend, nabi kumutamani by the success, inaba jali kumutamani yade ku national team. Kona niyo. Theri sa, ndoza baba wade ni dola lukumi, mwimwane ya wadeo. Nabi kuzwe na mkwone de business. Pozi mutamani unu mkua tugu na ayo konga. Ayingide bia. Bata adiso mkwa lokoto loku ingida business ya bia. Na ye, bebe kuru generali, anze ndoza, ebizibu bia tukako mwiki ya yetu sako, ni wakwa date ye kuyye manjisi vizibu. Mi mkuli mkuli ya. Ye bi mkuli na anga ye. Na ya wachira wa banzo chia bangeri. Bebe kuru anati agama, anti msaki joyo, alinabi yanko la music. Na mkama ya tonde na agani. Chicheche chiluma bebe kuru choizo loza ako. Chiba tuoke. Nibi ya ukana na ukwa ukana. Nini tutuli music kati. Aunty, sit down with him. Seven years of before being a president. Watch it again. I'm going to speak to Tessa Bangay, you were saying a president. Yeah. To watch for him. When you are a man, you know, the way port to go or come back out of the respect to Tessa, we cannot go yellow about TV. So, when you are Bobi Wine, trust me, Muganda one. Maybe go through a solo mulab. I'm my Chinese opera quicker come public. The younger teacher cigarette wage. Watch it again. So the changes of so in the beginning maybe could you not say it. Yeah. But back in your daddy Navichi. Mm. And I can you might send. What pull your gamma and fire base, China when you do it. In the book you had a fire base. Just a book. Yes, yeah, Jita and the couple been inheriting. Yeah, in Jabba children in the whole chicas. Okay, you were gonna fire base I didn't have Sabasa when I could call it water man. Watch the getting to a little to chief watch our man. Chibude baba inde wala wane ni nungu tuwa manji mkwanga. So, mungu sangi mtana kutandikila. Avote mfabisi jieta andikila, agenda kule chichi. Watch it again. So, zubanga wale mtana usimu. Omsaki alangide mune obukodo. Naga nesie tagomdu nga mgabi. Amga na angoe kumuna amukodo. Nge. Yeba izaga wa t-shirts. Na yanti bebe kuri yaga kogi mkodo. Nye chokono chukana mkwe kwanga. Bebe kula ino chongira kumanga ndo zoguri yao. Obuta fana ko Bobi Wine guavuganya, Prezo yukakuta Museveni. Prezo yukakuta Museveni aina resources ezita kuma za kuanga. Ate, mwujeka za kuanga na yeke njini mugaga nyo kusinga abantu wale wunabali na pomuchi. Mkuanga. Mkampaini ne mkuanga. Nti ye changu nyo watu ulanga linga atalina chato. Chafiriwa. Bebe kuu. Inalisi ya vali ndabe ya skandos za senge zili nido mkana wao. Kati chacho chanja ulo. Kati, basi, nchini nanti, Bobi Wine njivu kodo kwenye utali kodo sija bigi ndawala. Ne, echukuru chene nalabi emu songe nanti, nalabi yako Bobi Wine ngageza kwa kuresponde nga bebe kuru kubia agenda masu nuku ogira, unutawili wakati wange nawe, simanya bichitoja kwela mkule mbeze, doina soa kufuna pa onpase, yunabiyona. Bobi Wine nalabi bigambo binga, tali mutalu bebe kuru, bebe kuru nyeru anayeka. Bobi Wine ya mugambi, nti muganda wange. Oli mu acha NSF njia kozi yakame no, chokola chenwani lira chokola nti osuka okwe chokola chi chokola ejo sicho ino kola ngabwani
Mulinya liyo ina kuchitiwa chowewa, echo chokola, sicho inokolo, suka wawo. Yebi yada vigambo viliani. Yete ya mvumye, tiya mudizati gambo chikakanya, wadechivola. Wabula ya mula zenti haanzi, yoko kwa sisi. Chepa nye mechini chindu kukanya bebe kuru, chesi bebe nye afuse president. Katisinga, siyaka mutanda Bobi Wine na ingile mtebe. Bebe kuru atdawa. Bebe kuru atdawa. Waidho kunafuwa. Tapa mkwanga nukwini. Alika sawa, kandia kukuli. Tapa mkwanga. Tapa mkwanga Bobi Wine. Tapa kuhisa wii bebe kuru. Tena udewa bebe kuru. Taso vola. So, kaiba na wanda vijia ya udewa bebe kuru. Taso vola. Nega vya shimu waka. Chechechi masike wa msebe ni unawa na mbule ni ya manji kivogeza. Pachima ya zungazi ngomuzea achari mulamu. Nusika watu wakusekele umle katuonda. Niko tunavaa ina guru kwa watu wanae mwiliku pointi as. Unabi umulekela. Sumipi kwa mkaibaya haba, anta wanyi tipezi mzibu ni wabasha alimulamu. Amufuganya wa mwalavisi. Okay. Nyinga anta natu wana katuonda. Siti wako garanti. Uwochitegela bro. Uwochitegela. Sumipi kwa kaji chindo muka kanya. Nyinga tewe chikendi yanga wa alwoza ya sobe ya champion. Kwa ya buboni msebe jewa mwote bubuwa ini ya gamini ya kule mesa. Inga wazakana mbani ya bebe kuru. Ndega sobole na. Ushiteki ya kachichimu waka. Kana chaniza kukula, chaniza kukula sa Bobi Wine. Kachichimu waka. Ya kede za karuluke. Ushiteki ya kachichimu waka. Inga tukula jana blagi inga karulukawe ni tutuwa muwaka nye. Edako chile. Wangu wangu na gwe. Wangu kula vichi. So kachichimu waka msajia watu. Okay. Ni inga ati. Sichi lunji. Aba tuwa mbaga manti bebe kuru yefa kongo mutafa kubandu. Kubanga banga jeno problem mweli ya watu na vichi. Yena banga siding ane side DM baga mbaye fako yeka. Atechi kusiding ane side DM, sijo kuza ndi kuwa kwe fako yeka. Kwa kumutuwa yuko cha ya gara. Okay. Bebe kule chuchako la chango la chie. Actually, by the way, ito njukubi ya dra, because musebe na cha ya gara. Musebe na wakizi nga babu. Mbamba nyinga tena da cha ya. Chile kumutima kwe. So sijoza ati ndo, chiva cha kwe ya gariza. Chafu na yo, chuchu sija chiri ingiliza. Nechi na yoga anti mpagira kundi, chaba ya gara, ili ya dembe liye. Kati ya chitu chukuru mshari mwicho ganti kwe ya gariza. Iya cha kugamba nti mko ya galiza kwenda ya galiza nkola chona chensobola oba nengeza ko chengeza ko nenyamba ku bantu mumbeleza abaine mitime ebirwadde nebidala nja kugamba sekola chi se ya galiza ne echo kubati afuna mu NRM okwagira president 7 echo just sina ko garanti mko ya galiza lutya galiza tuli ku lifestyle.